Acha mrembo. Naendelea aje. Eh, Mungu unajua hata relationship yangu ile nyingine. Lisha tu na siku moja. Mungu naomba nikikatia huyu dem. Baba uniongoze. Hata kama itakaa tu wiki moja ama wiki mbili, juu ile nyingine ilisha wiki moja. Mimi nimechoka sana. Naomba Mungu nionekani. Amen. Unaendelea aje? Kwani umeshangaa ni kwa haya? Mimi nilikuwa naomba Mungu. Unajua relationship yangu imeshanga tu. Na siku mbili ama siku moja. Nikikatia demu. Kejaga ananiambia hakitaki nini. Anaanza kuomba fair anakuwa. Anaomba hata wewe uje. Nini? Utaomba Daniel? Mimi naitwa KK Comedy. Mimi sinaanga mademu kwanza. Mimi ni single by nature. Lakini sasa wewe umeremeta ukameremeta. Nime? Hiyo kitu hiyo akisema. Hiyo meremeta hiyo. Yaani umeng'aa huko unakaa mwezi. Kwa najangaa mwezi. Ndio unakaa mwezi wewe. Najua utafanya mimi sinanga pesa lakini siku moja nitaenda. Nienda wapi pesa? Sasa sinanga kazi mimi nikijua na radaradanga huku. Kitafuta madu. Lakini siku moja. Kwa na mapesa mimi sana mbaya. Utatoka wapi? Usijali. Itoke sahi. Mwanaume nikutafuta hai. Sahi na mapesa wewe. Pia mimi nilikuwa nimeenda kutafuta pesa. Wapi? Nenda kutafuta. Natafutanga kwa njia gani? Kuuza vitu. Unauzanga vitu? Vitu. Kitu gani unachukua? Maji, soda, nini? Tukaje kitu gani? Kwa uliza kwa nini anauza nini? Hizo vitu. Vitu, hizo ni vitu. Situende uniandike hapo. Na nikulipa aje? Hata kama utakuwa wangu, hata ukiwa wangu. Wati wako? Ukiwa wangu hata sitakulipisha kitu. Utakuwa tunakaa hapo bure. Hapana, wako aje? Ukiwa demu wangu. Hapana. Tunaenda kazi. Mimi hata. Kitoka hapo tunaenda kazi. Mimi sitaki kazi. Unataka nini? Nakutaka wewe kazi. Hapana, mimi sitaki. Kwani so, umeniona leo, umeniona saa hii unanitaka, unanijua aje? Hata hujajua unaniuliza naitwa nani? Sio umeanza kunitaka. Mimi nakuonanga hizo maswali za ujinga kama unaitwa nani? Unafanyaga kazi hizo ni maswali za. Mimi naulizanga mtu unanitaka ama mimi nakutaka unanitaka. Tutatakana. Unaona? Mimi sitaki vitu vya vitu hapa. Hiyo ni quest time. Ni quest hiyo Kiswahili yote. Sikia. Mimi nimesoma, nilitokea standard 7. Ndio niliacha shule. Kiona shule tu ni standard 7. Tunapelekana wapi na yeye? Ani wewe umesoma hadi wapi? Mimi niko campus. Campus ile moja ya kupima ni hapana, university. Yep. Ushe. Ukiwa mdogo hii. Akili ndio ina mata hapa. So mimi sina akili. Niko na bado niko. Naweza change hii Kenya. Nataka watu. Badala atake pesa atafute pesa na hiyo akili yako nayo. Hii yako ni ya kutaka watu. Unataka mtu, unataka pesa hii wote. Unatakana mapesa hii. Hapana, hakuna kitu kama hicho. So umenikata. Akili tunatafuta. Haya. Pesa. Enda Mungu atanionekania. Goodbye.